Wanandie chapale langu na ngome yangu na mwokozi wangu. Bwana wangu, Mungu wa mwamba wangu, nitamwamini. Bwana ndiye japali langu na ngome yangu na mwokozi wangu. Bwana wangu, Mungu wa mwamba wangu, nitamwamini. Ngao ya pembe ya wokovu wangu, na mnara wangu, na makimbilio yangu, wokozi wangu, waniokoa na jeuri. Ngao ya wokovu wangu, na mnara wangu, na makimbilio yangu, mwokozi wangu, waniokoa na jeuri. Nitamwita Bwana, astahili yaye kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Nitamwita Bwana, astahili yaye kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, na mnara wangu, na makimbilio yangu, mwokozi wangu, waniokoa na jeuri. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, na mnara wangu, na makimbilio yangu, mwokozi wangu, waniokoa.
sasa kusimu silini sungguh kamu mitego ya mauti ikani kabili katika shida zangu nilimwita Bwana naamini kamlala mikia Mungu wangu kambasa kusimu silini sunguka mitego ya mauti ikani kabili katika shida zangu ili mwita Bwana naamini kamlala mikia Mungu wangu ngao yangu na pembe ya wokovu wangu namnara wangu na makimbilio yangu mwokozi wangu aniokoa na jeuri ngao yangu na pembe ya wokovu wangu namnara wangu na makimbilio yangu mwokozi wangu waniokoa na jeuri ngao yangu na pembe ya wokovu wangu namnara wangu na makimbilio yangu mwokozi wangu waniokoa na jeuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mchana iliyo njema Baba, ni jioni hii Baba, ambapo nimekuja mbele zako Baba, ambapo ninalikiri jina lako Baba, ambapo ninajua kwamba wewe ndio ngao yangu, wewe ndio ngome yangu imara Baba, sina mwingine wa kumkimbilia Baba, anayenipigania tu ni wewe Baba, anayenijua tu ni wewe Baba, anayenitetea peke yake ni wewe, hakuna mwingine kando na wewe Baba. Ninakuhitaji Baba, moyo wangu unakuhitaji, tazama nahitaji damu yako, watoto wangu wanakuhitaji Baba, tazama familia yangu inakuhitaji, kazi yangu inakuhitaji, katika jina la Yesu Kristo ninajua utatenda Baba, ninajua utanikumbuka Baba, ninajua utanipigania Baba, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, wale wote ambao wanaangalia wanaochi channel, tazama majina yangu, ninaitwa Night Chepchumba Cheptek, lakini wengi wananijua kama Emily. Tazama wakati huu ninaenda tu kutia mtu moyo kupitia kwa kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu 16 mstari wake wa 23 na 24. Tazama ni maneno yake Bwana Yesu Kristo ambaye alisema ya kwamba kwa wakati huo yeye atakapokuwa ametoweka amerudi kwa Baba yake. Tazama wakati huo alisema ya kwamba chochote ambacho tutaomba hilo na Baba yake atatenda na atatupatia. Na akatuuliza ya kwamba mstari wa 24 akasema ya kwamba hadi na waleo hatujaomba ili Baba wetu
wetu wa mbinguni aweze kutupatia ili furaha yetu ikamilike mioyoni mwetu. Je, ninakuuliza wewe dada yangu ama ndugu yangu, yawezekana kuwa unapitia shida nyingi huko nje, ya kwamba swali ni unaomba kulingana na hicho kitabu vile Bwana wetu Yesu Kristo ameongea mahali hapo, ametuambia mahali hapo, wewe unaomba, maana ukiomba unapewa. Tafadhali tuombe, alafu Bwana wetu Yesu Kristo atatupatia pamoja na Baba yake ambaye ni Mungu. Ni asandi wapendwa, tasama kwa hayo machache ninaomba mkabarikiwe. Tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa ya Mungu. Amen.